it is Raila doing it through Orego's mouth. So the whole plan is from Raila, and we have information, and we've been saying it actually as some of the progressive members of parliament, ya kwamba kuna jama ya watu ambao walikuja wakatusalimia, wakaingia kwa nyumba yetu ya Jubilee, and we know the intent of that, of course, was to push us out so that they occupy our good, spacious, beautiful house called Jubilee. Na ile jama iko, wakati wanaanza kusema wanataka kutoa DP ama to bring an impeachment motion, we know Raila has always wanted to gain power. And because he knows he cannot gain power through the power of the ballot, he has always looked for backdoors, through the windows, through the cracks. And this is what he wants to do through his people. Na tunajua ya kwamba wakileta hii motion, wanataka to push Ruto out of his position as the deputy president, so that Raila, kwa sababu Raila anamezea sana hii kiti ya deputy president. Na nataka kusema na kuhakikisha ya kwamba we have information that the ODM's agenda is actually to occupy the position currently occupied by Dr. William Ruto, that is the DP's position. Kwa sababu Raila, hiyo ndio kazi anaelewa sana, kupitia katika njia za mkato. We also want to challenge them. They have always tried. Kuna MP moja yule wa Kisumu, na alikuja bunge last session with the same kind of motion, of course that never saw the light of day. Now they have brought Orengo. They have tried all other manners of machinations. Tumeona maneno, tukiangalia sana ile maneno iko mnaelewa. Wakileta corruption wanaigiza siasa, kwa sababu wanajua ya kwamba there is no other way for them to gain power other than through njia za mkato. We are telling them Kenya is a democracy. If you want to be the president of Kenya, Raila Odinga, because all these people are your hirings. If you want to be the president of Kenya, there is only one way. Present yourself to the people of Kenya so that they decide. Hii njia ingine yote munapita, we want to warn you, and we want to tell you categorically, as members of parliament, those things are doomed, and they will never see any kind of fruits. Hatutaitikia jama ya wanasiasa wanatumia position zile wako nazo kupata power. Kama nyinyi ni wanaume kamili, na kama mnajiamini ya kwamba mko na watu wa Kenya, present yourself to the people of Kenya. There is no politics of stopping another politician. Politics is of selling your agenda. Kama mko na agenda as far as 2022 is concerned, talk to the people of Kenya. Wachana na yule mtu ambaye wa Kenya wanataka in the name of Dr. William Ruto. So mimi nitamalizia hapo. But the bottom line of this matter is that we know hii maneno yote ya impeachment is Raila wants to be the deputy president of Kenya through njia ya mkato, na hiyo maneno haitawezekana tukiwa wajumbe, na sisi wana Jubilee hatutaitikia kamwe tena mtu ambaye amebomoa chama zote ambazo wameingia, including the parties that we are founded by his own father, akuje Jubilee abomoe nyumba yetu. Kama anataka kubomoa nyumba, atafute kwingine ya kubomoa. But as Jubilee, enough is enough, and enough of these shenanigans and nonsense. Hii maneno hatutaitikia, na Orengo atafute kazi nyingine ya kufanya ndio achaguliwe governor kule kwa. Asanteni sana. Targeting, but they want to overthrow the whole government because they have a history of deceit, dishonesty. They have a history of betrayal. They have a history of planning doom against those whom they con to believe that they are in partnership. And even this fight against corruption, it was connived by the same people. The fight against corruption in this country is all a fraud. It's all a fraud that you target one person. They have seen it's not working. Now they want to come up with an impeachment motion. For our party, Jubilee, we are experiencing what many families experience in this country. There are husband whom we call a father meets a Mpango wa Kando on the road. He brings the Mpango wa Kando in our house. And then the Mpango wa Kando begin to say that these children are emaciated, we should throw them out. But unfortunately, this party called Jubilee, we as the children of Jubilee party, we are grown-ups,
we are men and women enough to say we can't allow this to continue. And I want for once to agree with what Uhuru Kenyatta was telling us when we were campaigning. Raila Odinga, we respect you. We know that you've done very many things for this country, but you have become a fraudster, a conman. Everywhere you pass, you want to leave a mark of destruction. And we are not going to allow this. If I will reach heaven one day, I will ask God. Every time I read newspapers, people have died in this country. And the pastors say that God picks the best. And I will ask God why he didn't take Raila Odinga, because this is a fella that we don't need in this country. When you see him, you bleed. What this person has done in this country, the lives of the Kenyan people that have been lost because of the struggle that this man brings in. I mean, we can't allow these kind of things to continue, and we are going to stand up to be counted. We are telling the ODM members of parliament that we are aware of their schemes, and we have not left our brains at home. Definitely, we are more brilliant than them because we are young people. You know, when you are young, you come up with you are more intelligent than these fellas that we are trying to fight. So we will ensure that this government is protected from those who want to overthrow it. We will ensure that we cannot allow the war against corruption to be used as a tool to defranchise other Kenyans from holding position. Because if you say that if you are mentioned, you step aside, mentioned by who? The only legal institution that has got the power to audit financial management, the money that is spent by government, and come up with a report that the money is lost is the office of the Auditor General, not one Raila Odinga and his choir masters. Thank you. Mimi kama mjumbe kutoka Kuria West, nataka kuchukua nafasi hii kwanza kumuonya James Orengo kabisa. Na nimwambie yeye ni lawyer na yeye ni senator na anatekana ile kisomo ako nayo akitumia vizuri na ajue Kenya anafanya. Hii mambo anakuja kutumiwa na Raila Amolo Odinga kuwa anaweza impeach deputy president ati ampatie nafasi ya kuongoza hii Kenya, hiyo hakuna. Na mimi nataka kusema kwamba wakati kampeni ilikuwepo na ikakwisha, serikali ya Jubilee ilichukua nafasi. Na rais tuko nayo na naibu rais tuko na yeye. Kwa hivyo anataka kuanzia saa hii ajue kwamba kumbe hajui. Na tumejitayarisha na tunasema wacha leta hiyo impeachment, ndio atajua kuwa naibu rais ako na watu kwa hii bunge. Serikali ya Jubilee imejipanga. ODM kama imesambaratika, ijikusanye, ifanye mambo yao, tukutane 2022. Na najua sasa hivi Raila Odinga ameshaogopa. Amejua 2022 ikifika hakuna mahali ataenda na miaka imeenda. I asked the former president Moi, but he led for 24 years. You tried against President Kibaki, you failed. You tried against President Uhuru Kenyatta in 2013, 2017, you failed. The most unfortunate thing is that you're using the same scheme you've been doing right from your youthful years, all through when you are in school. And when you are trying, when Jomo Kenyatta was the president, the now guy you are fighting, Dr. William Samoei Ruto, was in primary school. And because of your jealous, you felt now that the deputy president has risen so fast at his age, you feel now you can occupy that place. You think William Samoei Ruto is Orengo. You think William Samoei Ruto is Aisha Jumwa. We want to tell you, William Samoei Ruto is an enigma, is an institution. He controls so many people, or rather he has behind his back, has about 90% of the members of parliament in the National Assembly and 90% of the members of parliament in the Senate, together with His Excellency the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. So we want to tell you, we are behind the Deputy President. You are not going to survive or to scheme that in what you are doing in the political arenas or in the political rallies. It is not going to work. William Samoei Ruto is not only going to serve in his complete his term as the deputy president by 2022, he is also going to be the president of Kenya, and I'm sure you are going to try in 2023 to say
that, you know, we are going to impeach the president, he will be William Samoei Ruto. So prepare your words for 2024. This one is not going to work. You are going to use the very same words, and we'll be here to again defend him in 2024 when he will be the president of the republic. Katika kitabu ya GHC nikiwa darasa la 3. Na sasa nimeingia bunge la taifa, nimekuta ile vituko alikuwa anafanya akiwa university, bado anafikiria yeye ako on tops na haelewi yeye ako bottoms, ako down tu sana. Na niseme hivi, James Orengo yeye ni wakili ambaye anaelewa ya kwamba njia ya kuweza kumtoa makamu wa rais kwa kiti iko ndani ya katiba, na Bwana Ruto ako na akili timamu. Hakuna jera ambayo imemkamata, hakuna koti ambayo imemhujumu kwa kosa lolote. Na mimi asubuhi nikauliza mbunge mmoja wa ODM anieleze gross misconduct ni kitu gani, kwa sababu hakuna njia yoyote ambayo Orengo na wafuasi wake ambao wanampinga Ruto anayoweza tumia kuleta katika bunge ambayo inaongozwa na katiba na sheria kuweza kutueleza ya kwamba Ruto ako na gross misconduct. We are asking for evidence that he has, because I know both Speaker Ken Lusaka na Speaker Justin Muturi, they are sober mind and they are people who cannot be swayed to move with political feelings za watu ambao wamevuta bangi na hawajielewi. Na niseme hivi, sisi hatuogopi kuletewa motion ya impeachment. In fact, James Orengo, nitakuwa asha yako kukusaidia kupeleka hiyo motion kwa senator, kwa speaker wa Senate. Na nikueleze hivi, Ruto si yule mheshimiwa Moses Wetangula ambaye libingirisha hivi kama mwanamke ambaye unadharau. Na tunataka kukueleza ya kwamba Wetangula ulimwendea finyo na chini, lakini Ruto utajua ako na wenyewe katika taifa la Kenya. Na unisikiliza vizuri, manake mimi naweza kuita tu babu, wewe si baba hata. Baba, waacha kukua misled na people who have misled you for over 20 years in this country. Orengo has stood with you. Alifukuza Jakoyo Midiwo kwa ODM kwa sababu ya finyo, na aliona Jakoyo ni mtu alikuwa na mwelekeo. Tunataka sisi kukueleza hivi, vile una mislead baba, hatutakuruhusu ukuje kumislead the chama ya Jubilee. Na wewe hata si mtoto ya Jubilee. You are an alien and you are not an invited guest in Jubilee. Jubilee is intact. The president is governing this country. Na ulipewa tu nafasi kama ngamia. Sasa umeingiza mwili yote, unataka kumeza yule ambaye ni msaidizi wa baba ya Jubilee ambaye ni Uhuru Ruto. Na sisi tunataka kukuambia hivi, kama hauta change hiyo mwelekeo yako, we are going to deal with you as the women of this country and the young people in this country will deal with you, because the first obstacle which has actually hindered Raila even to ascend to power ni hizo njia zako za mkato, kwa sababu wewe unasoma katiba kama umevuta vitu vingine. Tunataka uelewe ya kwamba uchaguzi ni ya mwaka 2022. Kenya is not a failed state and there is no room for a negotiated government. There is no room for a nusu mkeka government, and actually the constitution is very clear. There is no procedure ya kuweza kureappoint tena deputy president. Not unless you want to tell us you want we impeach the presidency, which is composed of the president and the deputy president. Please mind your own business. At your age, I know utaki biashara ya warembo kujibu wewe. Tafadhali wewe jipange, uachane na Wetangula, uachane na Ruto, uachane na Jakoyo Midiwo, na ile shamba iko pale Kenya Defence Forces, Kenya Defence Forces College. Sisi tunajua ule mtu alipapasa akailamba na akaweka title deed kwa law firm yake. If you continue that way, we'll tell Kenyans who you are na ile watoto ambao umetupa. My bag. Mimi nimekuja hapa Mheshimiwa Waluke kudefend mambo ya Mheshimiwa Ruto kwa mambo ya Senator Orengo.
Orengo anaongea akiwa ametumwa. Orengo anaongea kwa niaba ya Raila, the former prime minister. Huyo ndio mwenye hiyo umbwa. Lakini si kusema eti Orengo anaongea tu bila kujua ama kuroboka ama kuleta hiyo motion ambayo anasema. Na nataka kuelezea mimi Raila ya kwamba President Uhuru meant well kumleta kwa serikali, ili alikuwa kwa baridi, alikuwa ameishiwa akiwa baada ya campaign. Na aliishiwa kwa njia ndio hakumaliza kampeni yake ile ya pili, alipeleka kotini. Sasa kuja kwake kwa hii ilikuwa ni huruma ya Rais Uhuru kuona ya kwamba baba yake na baba ya President Uhuru walikuwa marafiki pamoja, walitawala serikali iliyopita pamoja. Sasa alimuonea tu huruma hiyo na ndiye akamleta kwa serikali ya Jubilee, na hakuitwa aje kwa serikali ya Jubilee kwa maneno ya matusi, maneno ya impeachment, kwa maneno ambaye Raila anatumia watu wengine kama Orengo. Orengo kwangu mimi naweza sema yeye ni conman. Orengo amewahi kunikoni mimi 4 million kwa petition yangu 2007. Na mimi sinanga heshima yoyote na mtu anaitwa Senator Orengo, because alikuwa mimi nilimapproach kwa lawyer yangu, na kumbe yeye ni lawyer ya opponent yangu ambao nilikuwa nimefile petition kwake, Mheshimiwa Wetangula. Yeye alikuwa ni lawyer Wetangula without knowing, na akakubali tena kukuwa lawyer ya mimi kwa njia ambayo ilikuwa ni ya ukora. So up to date hata petition hiyo sijui imeisha namna gani. So kwangu sionangi Orengo, ninaona mtu ni mkora, na muita hata squirrel, mtu mkora na njia mingi sana. Sijawahi kumheshimu kama lawyer, lakini stop kutumika na Raila kwa kuharibu jina ya Mheshimiwa Deputy President, because hakuna makosa. Hata nyinyi media mkiulizwa Ruto amefanya makosa gani, because ukisema mimi nimeiba, utaonyesha nimeiba hii simu ama nimechukua kitu fulani, kiti kama hii nimepeleka kwangu, ndio seme aendelee kuharibiwa China kwa mambo ya corruption. Why you see that I always mention kitu gani Mheshimiwa Deputy President amechukua ambaye inaweza kuharibu China lake vile imeendelea kuharibiwa kwa mambo ya media. Najua media mnaandika kwa vile ni kazi na mnataka kutengeneza story, lakini ukweli ya kwamba hakuna chochote Mheshimiwa Deputy President amefanya. Na tunatoa onyo kama sisi watu ya Magharibi ya kwamba we are behind Ruto. Come rain, come sunshine, come darkness, come nini yoyote, sisi tutaendelea kumdefend. And we know, kama mimi Waluke najua the 5th president of Kenya hakuna mwingine. Rais wa 5 wa nchi hii atakuwa ni Mheshimiwa William Ruto, na ni huyo. Na Wakenya wote Kenya mzima tunawaomba, hata nyinyi watu ya media, ya kwamba msupport, muandike, mkiandika mkijua rais wa 5 atakuwa ni William Ruto. Kwa heshima, asante.